Hello, hello, hello. Kaonyesha pia. Mi sijaangalia mpaka mwisho, sijaangalia mpaka mwisho. All right. Camera copyright. Okay, let's do this. All right, this Nyamaza, Nyamaza. Nini unataka? This is the Last Guardian first impression. Yeah, basi. Kaka pembeni. This is the Last Guardian PS4 Pro 4K. Let's do this. Cheers. Thank you.
Wait, väga hea. Pop. Jälle, okei, okay. Saa. Väli. Wait, onko se? Okei. Non c'è possibile, guarda. Timing. Vediamo. Ah! Ma era così che lo sai, vedi. Ah, che cosa era così? Come on. Ah. Yes, made it. Top son. Combination moja pale. Matata kabisa tumepiga, you know? Inomotu otunom isara pea. Au kunana awizi ieda kunam. Welcome to the stream. Karibuni sana. Yo. Karibuni sana, waheshimiwa. Wewe unaenda kusoma ma comment hapa. Wewe JP acha hizo wana unapiga the last guardian kitu exclusive hichi bala acha uni you to t una ana na tu oni awi ni ato oni inarasi ate itara kya agemasu no ano imi. Oh shit. Ateites, ota do no mai. Inakuna. Acha wanangu hili ni noma. Bala. Yema. Nanyaje siku nyinga. Ana mwiba hapa. Ana mwiba. Ngoja nimtoe. Sawa.
Ah, come on, man. No. No, man. Ivan, ndo niko hapa ndo nalianzisha kwa baba yake. Nalianzisha hapa ngoja tusikilizie. Kweli bwana najua. Najua game inataka akili sana, sana. Ya tusikilizie hapa kwa. Naanza hapa sina moja sijaangalia hata YouTube siangalia gameplay wala nini. Ah, sasa. Naanza hapa. Sio game ya wanum na wapenda Fast and Furious. I wonder if the beast might be... anataka chakula. Chakula hizi si ni hizi hapo ngoja ni check. Wait, change your quote and nigga. Drop. Throw, drop. Throw in the box. Ah, come on. Cool, Abbas. Agatu Torikono, Anabagan, Izu, Ada, to Ada, do Aria, Tastireke, Inara, Yetastea, to withdraw and consider. Oh, come on. Mini Sasa. I'm going to kill any vinyl on the test. Pull the lever. Ah, sawa. Withdraw manake nini kwa Rake, Mr. Ray? Atake nekas tu awizi, ina stew baby kuzi, o turikuno. Bloodborne na Neo, sawa, games our kickers. Okay, shabu somo. Mwana kashia mzoea fi mgoe chio. Macha megeuka. Agetadu ya tishi soste. My offering appeared to be perfect. Otrikuno. Ageta naiktu, agotu karagojikti adam. Agisunimos, oniatu.
When you ready? Ready? Still hard? Aya. Hapo tafanyaje kwa Ivan? Aya, mgoja. Mgoja ni jaribu tone. Sonide atasis inek atadu I anesakuto inois aukusnezi otoriku. Oh! Oh shit! Ah, pasasi. Bah! Bunge la game ngisi. Best kabisa. Acha kabisa. Askinio. Da, na bomisha, kesho mzoea. Trico. Trico. Bagheera. I'll say chain it got to go well. Trico. Ah, poor boy. Agyadu Torikono, Adisudu Mirazi Okna. Abiadu Tara Gyanatu Idnirazi Adam. Thank you.
있어. 있어. 예티사 캬스 나투 오이라타 아케나 마크 갸타 캬티 예트노 사 오투무 아트 니지 예호 오니아캬 이네투 오운트리코노 아위지 아투우 아니고마브 오 이마가크 오노 예지 이노투고 예하로지 온스티시아지 야노노투 캬트네크 예테스마틱 이노투 카리쿰 아웨지
Atisa Zak Oima Gak Yudok Yeda Bozi Ountri Kono Awizi. Atune Kamikak Oso Boik Ountri Kono Awiz In Isits Dak Italatu Ataduia Yewedo Moi Ountri Kono. Yewaro. Atu Muzi Awizi Yurare tu Yebaresa Wok Kuku tu Itiwishits Dak Ountrikono O tu Kyu Rebukus Ora tu Atadue Anoyasti
Atatui, Ono Bumaka, Onira Kabeta, Ramiezi, O Tricuno, Yetarastezi, Ono Duck, Ahinoro Quinozi. Hmm.